Leo niko saiza Kiabio. Nimekuja kupatana na mama mmoja ambaye alipoteza watoto 12. One by one, wote wakaenda hivyo. Ni kwa sababu gani? Kaa hapo, tusikie na tuelezo zaidi. Habari yako mami? Mzuri. Wewe ni shosho wangu. Uko salama? Mimi niko salama kidogo, lakini ni mgonjwa gonjwa. Ni mgonjwa? Mimi nakuwa mgonjwa. Mungu yuko. Hata macho sioni. Hata mguu sitembei mzuri. Okay. Mimi nakuwa mgonjwa na hakuna vile utaenda hospitali. Unakaa tu na ugonjwa hiyo. Ni ukweli. Nataka utueleze majina yako mami. Na umetoka wapi? Jina yangu ni Safina Buguza. Na mimi nasaliwa upande ya Vihiga. Na mimi naolewa Chabakali. Na kijiji ya kwenu inaitwa? Kijiji inaitwa hapo Muyundi. Muyundi. Sasa kusema na Kiluya, habari yako mnasemagaje? Kuburande buche. Ate? Buche muno. Buche muno. Na mimi nirudisha aje? Na mimi nirudisha aje? Sasa wewe unasema buche muno kabisa. Buche muno kabisa. Vizuri. Ningependa utupeleke utaratibu. Hasa ni nini ilifanyika? Kwa kuzaliwa, mimi nilizaliwa kweli na wazazi yangu walikufa yote. Mama anakufa, baba anakufa. Sasa mimi na nini? Sasa alikuwa anakufa tu ugonjwa. Sasa mimi nabaki mahatima hapo. Sasa mama wa kamba alibaki mdogo, ndio tulikuwa sina kana bibi mdogo. Sasa unajua anapatia mimi mateso na mimi naendelea kukua. Na vile mimi nilipatana na huyo bwana yangu ilikuwa mimi iko na mwaka 14. Mimi naamua, mimi nasema mimi nateseka, wacha niye. Na hapo ndio mimi nilianza tu kusaba toto na mwaka hiyo tu. Alikuwa anafanya tu kazi ya kibarua na siamba. Sasa mimi nilienda tu. Na saa alikuwa mbaya. Sasa si nakaa tu. Ninaanza kusaba toto. Mimi nasaba mtoto wa kwanza, kidogo mtoto anakufa. Mimi nasema ni nini? Sisi nakaa naendelea tu namna hiyo. Na hata yeye saa alikuwa na maneno, ananyamaza tu. Kama mimi namwambia Yesu tu kwende hata kwenye. Alikuwa anaonekana saa nyingine kwao alikuwa hakuna. Aendi. Sasa mimi nakaa tu. Mtoto anakufa tu. Sasa kidogo mimi niko na mimba. Hata mimi nilikuwa pana enda hata hospitali. Saa nyingine mzee anakuja napata mimi na mtoto kwa nyumba. Mimi nilikuwa hakuna matatizo na kusa. Hata nimsumbue Saa nyingine ataenda kazi. Mtoto narudi. Alikuwa anakufa na miaka gapi? Mtoto anakufa na miaka 2. Mwingine anakufa na miaka 3. Ilikuwa tu namna hiyo. Mwingine anakufa hata na miaka 5. Uendelea tu namna hiyo. Mwingine anakuja kukufa na miaka 10. Sisi walikufa wadogo. Wanakuwa wanasonga kabisa. Na sasa unaona kama uoni mnakaa tu. Hata huwezi kufikiria sasa utaenda wapi. Wao hakuna wazazi. So unakaa tu na mtu hawezi kumwambia wewe enda. Mimi na sasa tu sina endelea tu hata yeye ananyamaza tu. Sasa kufika misho kwa hii boma mwenyewe alikuwa anawachia sisi. Sasa nakuja nasema sasa mimi nataka kukaa kwa boma. Si unajua sikimu. Nataka nirudi boma yangu. Sasa nyinyi mzee tafuta bahali mnataka muende kwa maana mimi nataka kukaa kwa boma. Sasa hapo ndio mzee alitoka. Mimi nafikiria anaenda kutafuta bahali sitaenda na yeye. Sasa wanabaki watoto ngapi? Wawili. Na wanakuwa viveta. Wanarudi kukua viveta. Kijana na msichana. Basi hapo ndio mimi nakaa tu. Anawaacha mimi hapo, mimi nafikiria saa nyingine anaenda kufanya nini? Kutafuta bahari tutaenda. Na ngoja pa naona. Mtoto mwingine tena na mimi nilikuwa nakamata maneno ya kanisa. Mimi nilikuwa mtu wa PH hata saa hii mimi bado mtu wa PH. Basi mtoto anaendelea tena saa kidogo mtoto anafanya nakufa. Watu wa kanisa wanasikia tu mimi mzuri tu wanangoja mimi mzuri. Mimi naangalia pa naona. Siku hiyo ndio aliendanga kabisa. Panaona. Hata hii mtoto mwingine huyo mimi nakuja kusika kama yeye tena hakuna. Kama yeye hayuko. Sasa saa hii mimi nilibaki tu namna hii. Na kula taabu kulikweli. Hakuna bahari unakaa. Wewe hakuna nyumba. Unajua kama wewe iko na nyumba yako watu kuwa na taabu mtu hawezi kujua. Kama unaenda kwa huyo mtu anakufukuza. Hakuna bahari utarara. Hata siku nyingine mimi nilala tu kwa blanda ya mtu. Hakuna bahari mimi nitaenda kulala napiga afungulie mlango anakataa mimi nakaa tu mpaka mimi nalala tu kwa blanda. Mtoto yangu mimi napitia taabu. Inaweza kuwa hao watoto walikufa je nini? Sasa mimi siwezi kujua. Siwezi kujua hata kwenda kwao. Kwao hakuna.
alikuwa na kwao. Alikuwa na kwao, hakuna kwao. Sasa alikuwa pana peleka mimi, hata mimi sijui kwao. Mimi nilikuwa nasemanga tuende nyumbani. Sasa utafanya nini? Utafanya nini? Hakuna hata mtu wao hata mmoja ulikuwa unamjua. Ah, hakuna. Mimi nilikuwa pana jua. Kama alikuwa na kwao, sasa alikuwa anapeleka mimi. Ulikuwa unazika hao watoto wapi? Sisi tunazika kwa makaburi ya serikali. Wote 12. Mmoja huyu mwenye shamba alisikia mimi hapa. Na mmoja huyo tena mama ingine anasaidia mimi baada ya kusika. Na hivyo ingine yote tulikuwa nasika kwa makaburi. Tunajua zamani makaburi ilikuwa anga. Balikuwa vijana sita, wasichana sita. Wakati wewe uliona watoto wako wanakufa, mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, kuna hatua mlijaribu kuchukua? Mimi nilikuwa najaribu kuchukua, mimi nasema sasa saa hii nifanye namna gani? Unajua? Sasa unajua watoto kama wanakufa, sasa unajua kama wanafuatana wakufa, wewe hakuna achili kwa kichwa. Hakuna achili, unafikiria tu. Unafikiria tu na hakuna kitu utafanya. Na mimi nilikuwa hakuna mtu, kama mimi nilikuwa na watu yao, si walikuwa wasaidie mimi. Na mimi nilikuwa peke yangu. Na kama mimi nilikuwa pana kamata maneno ya kanisa, ndio mimi nilikuwa nikuwa na tabu kuliweli. Ni ndio sasa watoto wanakwisha, ndio mimi napitia tabu, hakuna bali unalala. Kama unaenda kwa nyumba ya mtu, mtu anakufukuza. Mimi nienda kwa kijana mwingine, anapatia mimi kanyumba. Na kanyumba hiyo ilikuwa na nyasi. Sasa mimi na nyasi, na nyasi. Mimi namuomba. Anasema mama, mimi nitakusaidia namna gani? Hii nyumba ina nyasi. Mimi namwambia wacha niingie tu. Nyasi nini? Na miringi, mimi niingie hapo. Nilikuwa na nyasi. Kama usiku inanyesha. Inanyesha. Sasa usiku kama mbua nakuja, mimi najifunika karatasi. Mimi naingia kwa karatasi, mimi nalala. Sasa hakuna watoto walikuisha wote sasa. Mimi nabaki tupu ule namna hii. Sasa hiyo mtoto anamwambia mama, hakuna vitu mimi nitakusaidia. Na hii nyumba itaanguka. Na mimi nasema wacha nikae tu hapo. Na mimi nilikuwa naendelea kukaa tu. Nafika mwezi aina kama mbua hakuna, mimi nakaa tu mzuri. Napiga tu hakuna kitu. Na kama mbua inanyesha, mimi naingia kwa karatasi na rara. Sasa mbua ilinyesha kubwa. Maji napitia paga nje yote. Inaingia kwa hiyo kanyumba, inatoboa upande mmoja. Na alikuwa anaweka kachiti hapo na mimi nilikuwa nakalianga. Sasa mimi nakimbia naenda kwa chiti. Mimi naona kama hii leo hii mbua nyumba itaanguka. Mimi nakaa tu mimi naangalia. Sasa vile mimi na mimi nilikuwa nakaa naangalia, mimi nasikia kite na kuja sasa nyumba. Kaka mimi nasema hii itaanguka, mimi nakimbia. Mimi naenda paka nje. Nakaa kwa mawe mengine liko hapo. Mbua bado inanyasa tu, mimi najifunika karatasi. Sasa kidogo hiyo nyumba hiyo ilianguka. Nilikuja inaanguka, unasikia tena fanya tu mbuk. Hata hiyo kijana alisikia anakuja mbio. Nasema mama, mimi namfikia sasa nakufa, anapata kama mimi iko nje. Sasa hapo ndio mateso mimi nilikuwa naye. Mbaya sana. Na hapa mliruhusu tuende tukirudi nyuma. Na tunampea time kwanza kuongea, kwa sababu sitaki kumkata akiongea. Hata unaona narudisha maswali nyuma. Mnielewe tu tafadhali. Mami nikuulize, wakati hao watoto walikuwa nakufa hivyo, unaona kama kwenu mama yenu ama baba yenu kuna kitu alikuwa ameongea ama kuna jambo lilikuwa limefanyika kwa mababu yenye maybe ulikuwa umeambiwa ama ukasikia mpaka watoto wakakuja kukufa hivyo, kwa sababu hiyo sio jambo la kawaida. Hata mimi nilisanga, kwa maana hata watu walisanga kwa uwezi kujua kitu ilifanyika kama unazaliwa. Uwezi kujua kitu ilifanyika namna gani. Hata hiyo watoto yangu hiyo watu walisutuka. Wanasema ni kitu gani? Sasa mimi siwezi kujua kitu ilifanyika hata kwa huyo kijana. Mimi siwezi kujua, kwa maana unaona alikuwa pana peleka mimi hata kwao. Sasa mimi siwezi kujua hiyo kitu. Kama nilitoka kwao, siwezi kujua. Na kwao sijui, kwa maana sasa alipeleka huko nijue ni kitu gani iko kwa hiyo boma. Kwenu mlizaliwa mkoa watu wangapi? Watoto wangapi? Tulikuwa watatu. Na watatu hii dada yangu mmoja anakufa. Na mmoja alipotea Tanzania. Wajui bali yeye yuko. Kuna mnaye walikufa wawili. Na mimi nabaki mmoja. Hivi unaona mimi namna hii.
Huyo mwingine alikufia, alikufa kama Tanzania. Bado huyo anapotea tu huko, hata tujui kama alikufa, na mwingine alikufia nyumbani. Oh, so hamjaimu wana alipotea tu. Alipotea tu. Mahali wewe ulikuwa umetoka kwa baba yako na mama yako, ulikuja kurudi tena? Ah. Hadi wa leo huwezi jua ni wapi. Ulitoka tu kaenda na ukaenda. Eh. Sasa huyo hata mama wa kampo, mimi nilikuwa narudi nini? Na alikuwa anateswa mimi. Kwani alikuwa anakufanyia nini? Ah, so najua tu mama wa kampo atakaje mtoto ya mjini. Mm. Kama naona baba nakufa, sasa yeye aliona tu basi ni kutesa mimi. Sasa huku utarudi nini? Hata yeye alikaa tena maisha yake alifuata tu wale. Walikufa pia. Eh. Na hiyo boma yenu nani alibaki? Ah, sina baki tu kwa watu, unajua hata kama siamba yiko, si watu ya jamii sangine yiko huko. Wanatokea hata kama mtu hakuna hapo, hiyo siamba ni yao. Hmm? Wewe mtu anachukua tu. Sasa utafanya namna gani? Iwezi kukaa bure. Si mtu anatokea tu ni mtu boma hiyo. Na hata si mtu boma hiyo anataka kwa hiyo siamba. Kwa maana hakuna mtu anafuata hiyo. Haukuipigania useme hii shaba ni ya baba yangu. Ah ah. Mimi nilikuwa na shida hiyo, naenda kupigania vitu hiyo. Ah ah. Ngumu. Sangine mimi nakumbuka nalia tu. Nalia tu. Unajua kama nasika watoto 12, unajua ni uchungu. Mimi nakumkanga na kulia tu, nakulia tu. Sasa hii mjuku yangu huyo ndio alibaki peke yake. Bila unamuona namna hii kwa mama yake. Ndio alibaki peke yake. Huyo mjuku mnaishi naye hapa, nani alimlea? Huyo mtoto. Hapana, si mimi ndio mimi nilikuwa nalea yeye kidogo kidogo, hata kama anakaa mbali. Mimi nilikuwa najua. Mlikuja kupatana aje na yeye? Eh? Na ni kama kwenu mlikuwa mmeseparate, mlikuwa mmeachana. Mtoto yako hawezi kuwaje Filipa gojue bali yeye yuko. Wakati nyumba ilinyesha, ulitoka hapa ukaenda wapi? Hapo ndio mimi nilitoka. Hakuna bali mimi naenda hiyo kijana anasema. Na ndio mimi nilitoka, mimi naenda tena bali nyingine. Anasema mama utaenda wapi? Hakuna vile mimi nitakusaidia. Nyumba inaanguka. Na mimi nyumba hii hakuna nyumba nyingine mimi najenga hapa ya kukuweka. Sasa hapo ndio mimi nilitoka. Anasema utaenda wapi? Na mimi nilimwambia yeye, iko rafiki yangu mwingine, waache niende kumuona nione kama yuko na kibarua kidogo nifanye. Na hiyo mtoto alipatia mimi pesa. Na mimi nilienda. Nilitoka hapo mimi naenda huko. Tena bali mimi nilienda huko, tena inakuwa tu ni sita sita. Naenda kweli, naingia kwa hiyo rafiki yangu huyo. Mimi namuuliza, "Eh, mimi nasumbuka na kibarua mimi nitapata kweli?" Anasema kibarua utapata. Na saa hiyo mimi nilikuwa yuko na nguvu kidogo. Si ilikuwa saa hii, saa kuna. Basi. Anasema kesho, mimi namuuliza mimi nataka tu kuku bali mimi napata kibarua. Na nipate ka nyumba nyingine hata kidogo mimi naingia hapo. Kwa maana mimi siwezi kukaa hapa kwako. Anasema yuko mzee mwingine. Yeye yuko na nyumba. Nitakupeleka kesho. Uende kuona hapo, alafu utajisaidia hapo. Kama unaenda kibarua, unarudi hapo. Tunakuja kuona mimi. Anapangia mimi, anapatia mimi mahindi, unga, mboga. Mimi naenda hapo kwa hiyo nyumba. Tulienda kuona hiyo nyumba. Sasa mimi naenda kuingia hapo. Sasa ndio mimi nilikuwa natoka, naenda kibarua. Naenda kuona mjini, anasema kuja saidia mimi kazi kidogo. Basi mvua inanyesha, inakuja. Mimi namwambia hiyo mama, mimi siwezi kukaa nje paka nirudi kwa ile nyumba, kwa maana mimi bado mgeni hapo. Basi si ndio sasa mimi nakuja na hiyo mbua. Nafika na huyo mzee alipatia mimi nyumba. Sijui alikuwa bado huongea na kijana yake. Napata kama hiyo kijana anachukua hiyo vitu anatupa nje kwa mbua. Hata ile unga anatupa huko nje kila kitu. Mimi nakuja tu, ai mimi nalia, naanguka chini. Sasa mimi nakufa, watu wanasema, ai kijana ulifanya namna gani? So ulikuwa umwambie yeye mama atoka kuliko kufanya yeye namna hii na vitu yake, na ni mtu anasumbuka. Hapo ndio mimi nilikuwa naona shida kabisa, mtoto yangu mimi nililia paka mimi naanguka chini, mimi nasimika kabisa. Mimi nasema ni mateso gani mimi nateseka hii. Sasa hapo ndio mimi nilipata tena, alikuwa ni mtu pasta. Anamwambia watu mnalia na hakuna kitu mnasaidia yeye mama. Anauliza yeye mama, sasa unataka ufanye namna gani? Anasonga karibu na mimi, anamwambia kaa chini, nataka kuongea na wewe. Sasa unataka kuona kuenda wapi? Mimi naona kama hii wanakufanyia kitendo mbaya.
Sasa watu wanalia, hata watoto wanalia, wanasema, hey, wanafanyia shiosio na muna gani? Hapo ndio alitoa tena pesa napatia mimi, hapo ndio mimi nilitoka. Na mimi natoka kabisa, mimi naenda kwa gari. Mimi narudi, mimi nakuja paka Muhoroni. Pali tuikaanga. Sasa hapo ndio mimi nilikuja. Nakaa kidogo. Ndio mimi naanza kutafuta hii njia ya kuja kuona hii mjukuu yangu hii. Hata bali ya kuishi naenda hapo mtu anakufukuza. Anakusaidia kwa nyumba hakuna. Mimi iko tu namna hii. Unajua hata kama unakuwa na sita mtoto yangu. Kwa na kasiamba yako, sangini utaenda kupata hata nguvu hakuna unapanda hata mboga. Unatoka hapo hata mtu hawezi kujua. Vile ulilala na njaa mtu hawezi kujua. Kuliko nyumba ya mtu. Nyumba ya mtu ni ngumu. Mimi napitia mateso. Mimi naanga mpaka kwa branda. Vile naona mimi namna hii. Mimi nalala tu nje sasa hii mtu anafunga mlango, mimi nalala tu hapo. Utaenda wapi? Hmm? Hapa mahali huko ni kwa nani? Kwa mjukuu wako. Eh. Sasa kwa mjukuu yangu sasa tunaona hapa natafuta mimi nalala hapo. Mm. Na kwa mtu unaenda unapiga uti mtu hawezi kufungua mlango. Sasa najua wewe iko na tabu. Na mimi naomba Mungu mimi nasema kweli hata kama wewe iko masikini hata kama wewe iko na njaa na chini wewe iko kwa kanyumba yako. Unajua unakaa hata kama dilala na njaa mtu hawezi kujua. Unakaa tu ndani polepole. Hiyo ndio kitu na uanga roho yangu kabisa. Mm. Unakaa tu hapo. Kwa maana hata mtu hawezi kujua dilala na njaa. Wewe iko tu nafunga mlango wewe iko tu hapo. Mtu hawezi kujua shida yako. Na chini kama unakosa kanyumba na bahari unakaa hata ukue na kasiamba kidogo. Ndio watu wanajua shida yako. Kama unaenda kugonga kwa mtu hawezi kubali. Ulikuja kuona mzee wako tena? Ah. Na unaweza kumbuka kwenu mahali ulizaliwa? Sasa siwezi kukumbuka. Mm. Napitia masida hata sikumbuka hiyo. Stab. Vile sasa huyo mzee ulipata watoto na yeye wakiaga vile waliaga. Ulijaribu kupata mtoto na njia zingine ama kama kuolewa tena? Ulikaa tu na ukasema hili mambo ya doa kumanya umeata. Nilikataa kabisa. Mm. Nitasema watoto 12 tena nianze kusaa injine ya nini. Mm. Itasaidia mimi nini. Nilisikia ukisema unakuaga na ugonjwa. Ni wapi uko mgonjwa? Mgonjwa mimi nakuwa naye mguu hii hata sitembeaji, hata macho. Mm. Hata inauma tu bali yote uwezi kujua ni nini. Mm. Na bado kuenda hospitali mtoto yangu yeye hakuna kitu. Mm. Hakuna kitu atapelekea hospitali. Hata ndiye aende kibarua, ndiye atavute vile sisi tunakula. Mm. Eh. Na kama yeye pana aenda vile saa yeye aende kibarua, yeye kuna mnai. Sisi iko tu na mnai na njaa. Siku nyingine malaria ilipiga mimi karibu nikufe na mimi nilikuwa tu na mnai hiyo. Hakuna dawa, hakuna hospitali mimi nilienda. Inakaa tu na mnai hiyo. Mm. Huwezi kupona kama wewe pana aenda hospitali. Unakaa tu, nilikuwa natabika na mimi iko tu hapo. Mm. Na hakuna yule mtu atafanya nini? Atakupeleka hospitali. Mm. Kwa haya mambo yote mami unapitia, ni jambo gani inakuwaga ngumu sana kwako? Eh, mimi naonanga kichungu mtoto yangu. Mimi nasikianga kichungu paga mimi nalia kabisa. Mimi nasema Mungu hata alikuwa wachie mimi hata wabili hata tatu. Kuliko mimi kubaki bure namna hii. Pole sana. Kuna jambo ambalo tunasemaga ni jambo fiche. Ni Mungu tu anajua. Na pia mami hakujua ni nini iliua watoto wake. Ni uchungu kwa hakika. Lakini tutakuja tu kujua wakati utafika. Either tukiwa hapa ama bado tukiwa biguni. Mimi nasema hata kama mtu ndiye alifanya, mimi namwachia tu na Mungu. Unajua sahi bado mimi naangalia Sauli mimi kamata maneno ya Mungu. Mimi anza kwenda kanisa kama mimi mtoto kidogo. Na mimi kamata maneno ya Mungu ndili mpanga. Mimi nafika paka saa hii. Sasa unajua mimi iko na mwaka 73. Na natabu tu hii. Unajua mtu huwezi kujua utakuja kusaba mtoto yako akupe wote. Ni kitu mchungu sana. Unajua kama unajua utaanza kutembea hata kutoka hapa paka Kisumu na mguu. Unachimbia. Na chini kifo huwezi kusikia. Na ni uchungu.
Alafu ubaki bure. Ah, ni ngumu sana. Na mimi nawachanga Mungu. Mungu ndio anampa. Mimi naangalia hata mtu anaona mimi ni mtu. Mungu. Maneno ya Mungu mimi kamata sana. Na huyo tena hakuna siku tuligombana kama tusike mtoto tugombana hakuna. Hata yeye alikuwa na nyamazanga. Sasa mimi siwezi kujua kitu hata ni nyamazanga. Hata alikuwa na vita na yeye. Hata yeye bado kupiga, alikuwa bado kupiga mimi. Alikuwa anafanya kazi gani? Kibarua tu. Ya kawaida. Na si amba tu yeye. Alienda kama watoto wanabaki wawili. Na wawili yeye ndio mimi nasika nyuma yako. Hata kama una saba watoto. Ukiwa na watoto hata kama mmoja atakataa kukuona na mwingine atafanya nini? Atakuona. Na chini waende tu wote mtoto yangu, ni uchungu sana. Mimi nasemanga hivi watoto kama walikuwa pana kufa, mimi nilikuwa niwezi kuona yeye mateso sasa. Mimi naona yeye. Hiyo ndio mimi napitia. Ndio tabu yangu. Sasa mimi nilikuwa naomba nipate tu hata kama sasa nipate tu bali yangu. Nikaa hapo. Hata kama upande tumba mboga kidogo namna hii. Saa nyingine uwezi kwenda kununua mboga. Sio utanunua. Unatoa tu kwa kasamba yako hapo na unafanya nini? Na mtu hawezi kujua wewe uko na tabu. Lakini kama wewe uko tu namna hii. Hey, ni ngumu. Kila mtu anaona tabu yako. Hey. Sasa mtu anakusoma tu. Lakini kama wewe uko na kwako pole pole. Unakaa na kanyumba yako na kasamba yako kidogo. Mtu hawezi kujua tabu yako. Mtu hawezi kujua. Hata kama uliala na njaa mtu atajua. Itakuwa mzuri sio utafikiria maneno mengi. Kwa maana hata kama unafikiria, uwezi kuwaona hiyo watoto na uwezi kurudi. Uwezi kurudi. Mahali alizaliwa yeye. Wenye wanaishi kwa hiyo shamba hata siku ya leo. Haikuwa yao. Ilikuwa ya babake. Haezi kumbuka ni wapi. Haezi eda ni wapi kwa sababu alifukuzwa na mama wa kambo. Hapo mna, I hope hapo mna learn kitu azazi. Sababu watoto wenu wanakuja tu kuhangaika. Haijalishi wewe ni mzee kiasi gani. Lakini mali ya baba yako, kama wewe haukuweza kupata yako, basi ya baba yako unafaa kuiangalia vizuri. Ungependa kusaidika aje? Mimi mimi nataka tu mtoto yangu. Nataka tu nipate tu bali yangu. Nikae tu hapo hata kama mimi nasumbuka. Hiyo ndio kitu inauma mimi roho. Nikae tu hapo. Kama mimi napata bali yangu takaa hapo. Sita sumbuka roho. Hata kama mimi nalala usingizi itapeleka mimi. Unajua hata kama unakaa kwa nyumba ya mtu, mimi sasa ni mtu mkubwa. Hata usingizi ukupeleki, hata uwezi kulala. Sasa ngine unaangalia tu usiku. Unasutuka. Ndio kitu mimi naomba. Nipate tu bali yangu. Tuseme mami, umepata shamba. Ungependa kuishi side gani? Mimi kwenu Vihiga ama huku Nairobi? Mimi nataka kama mimi hasa, I mean side zenu za Vihiga ama huku. Mimi saa hii kama mimi nataka kasiamba, mimi nataka Nakuru. Nakuru ni mzuri, siwezi kusema Vihiga. Kitu mimi nasema Nakuru, Wakikuyu mimi nasorea nao sana. Tulikuwa nakaa nao masiku mingi. Sasa siwezi kusema Vihiga. Hata hiki jana alisaidianga mimi huyu kanyumba na ngoka alikuwa Mkikuyu. Hasa hata si lazima nyumba iwe yako, lakini mahali uko na amani na unaweza pewa mahali ulime. Mtu akuite na huko, kwa sababu kuna watu wanaweza ona hii story waseme mimi huwa naishi peke yangu ama tunaishi na shosho. Ningependa huyo mama akuje akae pamoja na shosho yangu walime pamoja. Hiyo itakusaidia moyo? Mimi nataka tu bali yangu tu. Hiyo mjukuu anakuja, mjukuu yeye anakuja tu kuona nyanya iko namna gani, vile anasumbuka na mimi namna hiyo. Si mahali na ukipewa mahali uambiwe kaa hapa, ishi hapa. Hakuna mtu atakuja kukuambia ati hapa nitakutoa
na ni huko Nakuru. Utaishi? Mimi nitaishi. Bora tu uko mahali, uko na nyumba, uko na peace, yani uko na amani yako tu yenye baya, hakuna mtu anakusubua akikwambia. Ni kama ukiona shosho akiongea hivi ni kuona wakati mtu alimpea nyumba alafu mwingine akakuja akatoa hizo vitu haraka haraka akizitupa nje. Kuna kitu kinaitaga trauma. Kabla ikuishe inaweza kuwa na shida sana. So wakati anasema hataki kuishi na mtu, hiyo ni ile trauma ilimpata wakati alifukuzwa nje. So tusione kitu gumu ukisikia hivyo, lakini kama tu, kama vile amesema, ukiwa na kanyumba mahali umpatie kwanza na alime hapo, akukalishie hiyo shamba, Mungu atakubariki na atafurahi. Ama namna gani shosho? Hiyo si mbaya, kwa maana nataka bahari mjukuu yangu anajua shosho yuko hapa. Kwa maana yeye ndio yuko na msigo hiyo. Ongelesha hawa watu. Mimi nataka nipate dubali yangu. Bahari ya kukaa, kanyumba ndio hii. Hata kasiambi kwa hapo ya kuweka hata mboga. Bahari mjukuu yangu anajua tu shosho yuko hapa. Anatoka anakuja, hata kama anatafuta kibaba inamkosa, anakuja anaona, wacha niende kuona shosho yangu. Uko na mjukuu mwingine ama ni huyu tu? Ni huyu tu. Unakuaga na nguvu ya kufanya kazi? Mimi kazi ngumu kama ni ugonjwa, lakini kazi mimi nakuaga na nguvu. Ukipona roho hata mwili utapona. Wewe mwai kuwa na wazazi wengine hawakupendi, wengine wanakupenda, wengine unatafutaga mzazi, wacha huyu awe mzazi wako. Mjuliage hali ajue ako na watoto, mjuliage hali ajue anapendwa, kwa sababu ni kama hajaiona upendo wa binadamu isipokuwa kwa mjukuu. Na huyu mtoto wako anafanya kazi gani? Sini kufenda kusavista tu manguo hiyo kuoria. Hakuna kazi ingine. Saa ingine ndi aenda atafute kasukari na unga tukure. Kama ya napana pata, sisi nakuwa tuna muna hiyo. Hata saa hii, yuko tuna muna hiyo, apana pata mpata, sisi yuko nanjia. Anakaa hapa karibu wiki moja. Aendi. Yukweli juu nyumba inapikwa, inajulika. Hamujapika kitu? Wapi. Hakuna. Mumekula nini? Alikosa hata jana tulia hata nanja. Hata chai si pana kunywa hata chai. Pana pia. Napata wapi. Sindi anatoka ndi apate. Na ye pana toka. Mtoto analipaga pesa gapi school fees? Alipanga, si anasoma alipanga 1500 per month. Per month? Yeah. Oh, kila mwezi 1500? Public. Doctor per number. Kwani wanalipaga monthly? Wanalipa. Wanalipaga monthly ama per term? Monthly. Tuition, sijui nini. Kuja 1500. Si per term. Unaweza kosa kuwa uko hapa kwa kamera. Ati ningependa kukuuliza maswali mbili. Hapa shosho unamlipiaga pesa gapi nyumba? 3000. Wewe ndio ulipa? Ni mimi. Paka chakula kila kitu. Kibarua ni gani unaendaga? Si huwa nafua. Kazi za mwezi najaribu waziniende vizuri juu unafanya unakawia. Ukifanya kazi ya mwezi unakaa unaonanga ile kibarua ya kufua. Mwezi ni nini? Kibarua ya mwezi. Oh. Ya month. Oh, nilikuwa nimesikia kazi ya mwezi. Ya mwezi. Yeah. Sasa si mendi juu unakaa na nioria, anakuweka siku mzima na ni 5K ama 3K. Siku mzima? Sivu unafanya 100 kwa siku. Monthly di unalipa 5,000? Ama 3,000 per month. Kwa hivyo kila siku ni 100? Ni 100. Sasa nanange hiri kibarua. Juu unaweza fua hata 500, ufue huku 500. At least sama ufue kwa 200, 200 ukiakanisha. Unakuja tena 700. Mtoto wako ako grade? Ako grade 3. Anaenda 4. Unaweza kumbuka wazazi wako? Mimi hapana, mimi wazazi wangu wali mimi mtu unajuanga ni shosha yangu tu. Walipass kama juu nilikuwa mdogo, nilikuwa kwa mkono yake kwanza ikafika mahali. Nikaenda kuchungwa na mtu. Ndio nimekuwa hadi nikasoma. Nikasoma. Okay. Shosho ulikuja kumuona ama uli grow kama unajua shosho? Yani nilikuwa namjua. Nilikuwa namjua.
Sasa hapo mahali alikuwa kwa, anakaa kwa boma ya mtu, ilikuwa sometimes nikifunga naenda namuona hapo. Mm. Sasa nikikuuliza on behalf of Shosho, ungependa asaidikiaje? Huyu kwa kwanza tukuje kwa upande wa afya. Mm. Afya yake sio nzuri. Mm-hmm. Maana alali usiku. Mm. Saa zingine analia mwili na muuma mzima, mwili yote. Mm. So angepata usaidizi at least aende hospitali achekiwe. Mm. Mwili unajua afya ni ya maana sana zaidi kuliko chochote. Mm. So ingekuwa hiyo ndio nini ya kwanza naweza sema. Mm-hmm. Alafu na penyanaka. Kama saa hizi nyumba wamesema wanabomoa. Tumepewa notice tuame. Sasa lazima nitafute tena mahali pa penye tutahamia. Mm. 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 Juu watabomoa. Naomba tu mguu ashuke tu. Msaidike. Na nyinyi pia mtulie kwa roho. Kwa sababu naona wewe umekaa na Shosho, unajua huwezi mtupa, ataenda wapi? Siwezi mtupa. Ana kwao. Ya. That's so good of you. Mm. Hana kwao. Unamchukuaga kama nani? Mzazi. Hata yeye ndiye amekuja kuniambia juzi juzi. Mimi sana sana mwitanga mamu sasa. Mm. Nimemchukua kama mamu. Juu sasa sinia amenilea. Mimi namwitanga mamu hata. Haukusikia. Hiyo jina bado inakuja tu kwa mdomo. Mm. Na haukujua mamako ni nini ilimuona? Mimi si hata sikumuona. Hata nilimuuliza siku fulani anipe picha nikigrow, hata picha hana. Mm. Hmm. Ningependa utupatie namba yako ya simu na majina yako. E, namba iko 0798815602. Mm. Ina jina inakuja Safina Buguza, jina yake. Okay. Mm. Safina Buguza. Buguza. Mm. Haya, huyo tutupatia, tutaweza kuangalia. Mm. I think that the end of the story today, it is not really a story, but it's something that concern me and you, because we need to come through for this family. We need to do something. I beg you, let's hold hearts together and let them do something. Kama unaweza lipia, lipia mtoto wake shule. Na kama ni mwaka tu. Ni 3,000 per term. Huwajui, lakini wakati umemsaidia hivyo, wewe hata moyo wako utasikia vizuri. It's you create peace because you have seen it. Here's a story, pia sisi tukizifanya. How you also need therapy because unashida go hata kulala. Because unashida wa watu wamekula nini. And there are many. Eh? We do story here, there. So wakati imekufikia tu, wesa idea tu mahali utaweza. Hata sisi, hata kama tunaenda, it really cost us a lot. Because watu tunafanyia interview, they need help. They need me, they need you. So it's not an easy task. It's a difficult thing, but it is also good to understand that some people are passing through. Na mtu ambaye unaona unasaidia mtu, eh, hata kama ni your family member, analeta mchezo. But someone else is asking that little coin to make the difference. That marked the end of our story. If you'd like to share your story with us, you can call us 0700-484-190. Ma, utasema juma mitu kimaliza. Mimi napiga asante. Mm. Kukuja kwenyu na kuja kuona nyanya yenyu. Mm. Mimi napiga asante kabisa. Okay. Mimi nataka mzidi tu kukua namna hii, msaidie ange tu watu iko na taabu namna hii. Mm. Kama unaona vile mimi nakaa, hii manguvu ndio mimi nilikuja naye peke yake. Mm. Eh, mimi iko tu namna hii vile naona mimi. Mm-hmm. Na mimi naweka tu Mungu mbele. Mm. Mm. Na mimi napiga asante kabisa. Mzidi kusaidia watu. Mm. Mungu aongeze nyi kabisa. Unajua Mungu anabarikia ile mtu anafanya ukweli. Mm. Mungu anambarikia. Mimi namwachia tu baraka. Mm. Afungue manjia yenu kabisa. Mzidi kusaidia mama yuko na taabu sasa mimi namna yeye. Amina. Asante.